Na kujia tena mpenzi mtazamaji wa Radio Telefi TV, matumaini yangu wewe ni mtimu wa afya kunyumbani kwako uliko na kuzidi kufuata vipindi vyetu vya kila siku. Mimi ni mtangazaji wako Minosa Kaluta, mtoto wa mama bora kisema za kuwa hujakosea. Katika taarifa zetu za siku ya leo, tutaegemea hapa mjini Baraka ambapo kuna taarifa zisemazo kwamba sikukuu ya wakina mama ulimwenguni ya tarehe 8 Machi mwaka 2022 imepita vizuri nchini Kongo ya Kidemokrasia. Sasa katika mji wa Baraka, wakina mama wengi walicelebrate kwa pamoja, makundi mengi ikiwemo mashirika pamoja na vyama vya kisiasa. Jambo hilo liliwafurahisha wakina mama wengi wa mji wa Baraka na tarafani Fizi kwa upekee, kwa kitendo cha serikali kuwaunga mkono na kuwapa ulinzi wa kutosha ili sherehe yao ipate kusonga mbele. Najua umeona. Baada ya sherehe hiyo kupita, uongozi wa pikipiki umekaa chini na kukusanya kiwango cha pesa kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza, wakiwemo mayatima, wajane pamoja na walemavu tarafani Fizi. Kamera yetu imebahatika kutembelea katika mji wa Baraka ambapo imesadikika saki 500 za unga na saki 350 za chumvi. Shirika la FEDEVI ili wakusanya watu wao na kuwapa kidogo walichokuwa nacho. Hebu tushuhudie kilichopitika kwenye kata na matata. Kidogo ya mchango kidogo ambao ulikuja kutoka kwa mama Victorine na mama Balomona na Basomire, waliwatumia mchango kidogo, chumvi na bunga kidogo. Walisema kwamba inafai chakula kidogo muugabulie wale mavu wasiojiweza, wadogo wadogo wenye utaita wadogo, na wamama wajane na mayatima. Ni hivyo tuliwaita, kama mnaona tunawaita hapa, ni chakula kidogo mnaona iko hapa. Kwa hiyo nawaza kama kwa gisi wangali wanakumbuka, mwenye atakupatia kidogo kesho atakupatia vya mingi. Ndio maana yoyote yenye mtapokea hapa mshukuru Mungu, na tutapenda kila mtu atoke na furaha, ingawaje ile kidogo atapata, mtoke kila mtu kwa tabasamu. Kwa nasema hapa mama, Mungu awalinde na batie nguvu na bawezeshe ili kesho tupate tena ya zaidi hapa. Sawa, tuko pamoja. Ndio tulipenda kuwapatia kama vile kuwaonyesha kama vile wamama. Naita viongozi wawili kwa hii list. Kisha tunapatia list, tunagawana wale watu ambao kwenye ile list. Tunaanza kwanza na ekipi ya kwanza. Jolie, Laura. Mkuu. Mkuu anapita mbele. Uchukue saki moja pale na mtakao ile list iko pale. Mnaita ba responsable ba hii. Nafikiri umeona tena. Baada ya mgao huo, kila mtu amelisika kwa kidogo alichokipata. Na kila mtu ametoa shukrani zake kwa wale waliojitolea kwa kuwasaidia msaada huo. Tunashukuru Mungu kwa misaada ambaye mama mlitutumia hapa kwetu Baraka, tuka sisi walemavu. Tunapiga asante na shukurani kwa msaada ambaye mnatufanyia kwa mchana wa leo. Mama, mzidi kufanya hivyo kwa sababu na sisi tunashukuru sana. Na msituache nyuma mama, tunahangaika sana kwa ajili yenu, ndio maana tuko hapa. Na kila kitu kwa mnatusaidia baba na mama na mwengi kwa mnatusaidia. Na kwa jina naitwa Ongolo Asaba Samson.
Nashukuru manga mama Victorina Buchunde msaada watu watu lela wakanyamanga ole abeja lumbaka lunge luzuku azidi tukwandeleche itu etelansa ada lu a ile kanyabetu ba balema na lomona mwana ombaba lele lunge luzuku a a ave na makala lunge atilele bongi kuito kwateleche tatucho mona ata emu lakini twakanyam mwana ombe lumbaka atole nganya obetu bange balema sawa tole chana keke mwakole manga Mwanjiwe. Na waliojitolea kwa msaada huo ni kamati kuu kutoka Marekani pamoja na Uingereza akiwemo Mama Victorine Buchunde pamoja na Mama Balomona Makogola na huyu Amuri Mpenda Wasumire. Na hapa mjini Baraka waliokamilisha ni kamati ndogo na Pedivik akiwemo huyu Emeka Sumu Mauridi pamoja Kapinga Kapela Ezra. Na huyu ambaye anaitwa kwa jina la Shah Hussein ndo watu ambao wamekamilisha kamati kuu, kamati ndogo hapa mjini Baraka. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Radio Tele FDV. Wacha nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Mimi uniite mtangazaji wako Inosaka Luta, mtoto wa mama bora. Ukisema hivyo utakuwa haujakosea. Tukutane siku nyingine muda kama na huu na saa kama na. Bye bye. Siku njema.